Sasa nizungumzie katiba. Na niseme ukweli, katika mazungumzo yangu na rais nilimwambia, nikamwambia, Madam President, hatukuelewi kabisa unapoona hoja ya katiba ni hoja ambayo imepitwa na wakati ama ambayo wakati wake ni bado. Wakati wa katiba bora na mpya ni sasa. Na nimemhakikishia rais, ajenda hiyo CHADEMA hatutaiacha. Kwa hiyo tutumie nafasi hii ya mazungumzo ambayo baadaye, kama nilivyosema, lazima ishirikishe Watanzania wote. Sisi tunasafisha tu njia ya kuanzia, bahali pa kuanzia. Na ndugu zangu, ambacho nimemuuliza rais, mama, kwa nini mnaogopa katiba? Ni nini kinawatisha katika neno katiba? Katiba ni nini kinachowatisha? Na wanachadema tunapaswa kujua kwamba mchakato wa mabadiliko ya katiba ni jambo la kudumu, ni mchakato wa kudumu. Katiba yoyote inabadilika wakati wowote. Hakuna katiba ya kudumu. Hata hiyo katiba bora tunaoipigania leo, miaka 10, 20, 30 mbele ya safari, watakuja watoto wetu waseme, au wazee wetu kwenye katiba hii walikuwa sio nafikiria wapi, tunataka katiba ya wakati wetu. Uongo. Sasa we have no reason ya kuogopa kuangalia katiba. Nimemwambia rais, tusitofautiane katika kuhitaji katiba. Hebu tukutane, tuzungumze, tunatofautiana nini katika maudhui ya katiba. The need for a new constitution is inevitable, ni lazima ipatikane. Hoja ni nini hicho kinachotutofautisha? Ni nini ambacho wenzetu wa ICT wanakitaka kwenye katiba ambacho CHADEMA hatukitaki? Ni nini ambacho CCM wanakitaka kwenye katiba na wanakiogopa kwenye katiba ambacho CHADEMA tuna mtazamo tofauti? Na makundi mengine yote ya kisiasa na yasiyo ya kisiasa, tusijadiliane kama tunahitaji katiba. Kuna watu wenda wazimu wanakuambia tunahitaji katiba, tunahitaji maji na barabara. That is craziness. Unaweza ukaona utupu wa mtu anakuambia hatutaki katiba, sisi tunataka tu dawa, tunataka tu maji. Useless. Na watu kama hao kwenye jamii wapo, na bahati mbaya wengi wao wanatengenezwa wakaseme tunataka katiba. Tubishane kuhusu maudhui, the contents, kwamba hawa wanataka hiki, hawa wanataka hiki. Tubishane kwa logic. Wanachadema wenzangu, hata tupayuke kiasi gani, hatutaweza kutengeneza katiba ya nchi hii sisi peke yetu. Hakuna katiba ya chama chetu tutatengeneza, katiba ya nchi hatuwezi. Aidha, wana CCM watambue, hawawezi kutengeneza katiba yao peke yao, wanatuhitaji wengine wote.